cabinet secretary wa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, former, walikuwa wametumiwa vibaya na walikuwa wamesukumwa sana na serikali ama tajiri wao ambao waliwaajiri na kuwasukuma kuhakikishia kwamba William Samuel Ruto asikuje kuwa president, ambapo tulikuwa tunaona Pitamunya akitapatapa na tunamuona Matiangi pamoja na Kefisho. Sasa wote siku ya leo tumewaona State House or cabinet secretaries, yes, wakiheshimu President William Samuel Ruto, ambapo wakati aliapishwa walitii na kuitikia, ambapo waliambiwa kila mtu abaki kwa ofisi. Leo tungetaka kusaluti serikali kusema na kutenda ya William Samuel Ruto, ambapo tumeona akiachilia chakula wa Kenya ambao wako na kiangazi baina ya kaunti 23. Zinabainika kwamba kuna njaa, mifugo zinaisha, watu wanaisha, na ndiposa akasema ni kutenda, ambapo tumewaona masiye secretary wakiwa wamesimama imara, ambapo tungetaka kuambia serikali kwa unyenyekevu ifuatilie chakula, ihakikishwe ya kwamba imesaidia maskini ambao hawana chakula, isiende kujifaindi kama pesa sauga venye sina siri tajirisha na watu wa moja. 1 billion pesa mingi sana, ambapo tungetaka kusema ya kwamba, lakini tumesikia protocol ambayo itatumika, na ni vizuri tumuambie wale wanahusika kupeana chakula wafuatiwe makini sana, isikuje hii chakula kuuzwa na isikuje kukosa kufikia ambao wanataka chakula, ambapo tungetaka kusema Redama Orekina kwa simu ya kijamii amepongeza president, na nilikuambia hawa watu waangaliwe sana, Waazimio wako karibu kuruka ndani ya Kenya Kwanza, lakini ni vizuri shida ikikuja ya kitaifa kushughulikiwa na kuhakikishwa ya kamba serikali, kwa maana amesema counties, sihakikisha ya kwamba simepunguza budget zao. Kuna mambo inaweza simama na kuna mambo haiwezi simama. Wasawashishe ukuanji wa counties ili wa Kenya ambao wanahitaji chakula wasaidike. Na amesema this is the last minute wa Kenya kukua wakiisha kwa sababu ya jam. Swali letu ni je, na ningekuuliza Uhuru Muigai Kenyatta hakuwa na chakula ya kusaidia wa Kenya ambao wanakufa, isipokuwa tu kuongea na kutoa mwelekeo ambao utapitia. Lakini serikali ya kusema na kutenda imeasisha kazi lazimi, lakini tumpongeze na kumuambia unajua makabinet secretary wanajiuliza ni kutupwa tutatupwa ama tutabaki. Sasa uoga wenye wako nayo, wengi wanajua hawezi rudi. Kesho tuonane kwa magazeti tuone ni aje. Lakini kama ni wewe ungekuwa cabinet secretary na unajua ulikuwa unafanyia campaign mtu mwingine, shwari zinakuwa umejijazia, kama Munya amejijazia ni kwenda nyumbani eh, kama Kenoti kama mtu anaitwa Peter Munya na wengineo wanajua ya kwamba safari imeanza. Ndipo sakashagu aliwaambia maintain in your office.